na damu ya Yesu. Oh, wagonjwa wapone, kweli wagonjwa wapone, kweli wagonjwa wapone, kwa jina la Yesu. Oh, sikia maneno, kweli sikia maneno, kweli sikia maneno ya Yesu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ishie milele. Kwa wakati huu kuna watu ambao wako hapa wanaomboleza, na kuna wengine ambao wameshangaa, na kuna wengine ambao hawajui kinachoendelea, na kuna wengine ambao wamepotea na wamerudi kwa mstari. Baba, tunataka kuweka roho ya mtumishi wako ambayo ni Femina, ambayo sasa wakati huu umetoka kwa mwili na umerudi kwako. Baba, wale ambao wanaomboleza, mzee yuko hapa Nanzala, tumkabidhi mkono mwako. Watoto wake na watu wa ukoo wako hapa, wameomboleza na kulia na kuomba Mungu uje kuondolee yale ambao ni machozi, ambao ni machungu. Baba, na nafasi ya mtumishi wako ambaye sasa umemwita, tunasema kaburi ambalo anaenda kupita ndani, kama kuna mapepo ya matangulia, tunakataa kwa jina la Yesu aweze kuondolewa. Mambo ambayo yanaweza kumfuata hadi kwa kifo, tunakataa kwa jina la Yesu. Mapepo yote yaweze kuondolewa. Ewe Baba, siku ya leo tumishi wako wamefika hapa, wazee kwa wamama, wale wametoka mbali na waliotoka karibu, wale ambao wamejitolea kuja kwa sherehe siku ya leo, na wakabidhi mkono mwako. Tunapoenda kwa ibada nyingine ya kuchukua mwili ya utumishi wako ili uweze kuzikwa, tunasema wale ambao wanasimamia waweze kubarikiwa. Ndoto chafu tunakataa kwa jina la Yesu ziweze kuondolewa. Vivuli ambao inaweza kufanana mtumishi wako. Ukristo. Mama Femina Kaveza Nanzala alijiunga na kanisa la African Israel Nineve Osorongai Assembly mwaka wa 1984 na kubatizwa na mtume Samuel Nabija tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 1984. Kazi: marehemu amekuwa mkulima na mfanyi biashara. Ndoa: Mama Femina Kaveza Nanzala alipata ndoa na Thomas Nanzala mwaka 1984 na kupata mtoto Jacqueline Aliana. Amekuwa mlezi wa watoto wengine na wajukuu pamoja na vitukuu. Baadaye walihalilisha ndoa yao mwaka 1989 na kiongozwa na Meshak Angoya Osumu. Ugonjwa: marehemu Mama Femina Kaveza alianza kulalamika kifua mwaka 2022, alipata matibabu kisha akapata nafuu. Baadaye tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024 alianza kuumwa tena, alipata matibabu hapo Kipkaran, aliendelea na kliniki vizuri. Baadaye ilibainika kuwa alikuwa na pneumonia. Amepata matibabu kwa hospitali zifuatazo: Kipkaran, Dumakanda, Hope na Mkumu, lakini hakupata nafuu. Tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2025 mama alizidiwa na ugonjwa. Kufika tarehe 7 mwezi wa 4 2025 saa 9 na dakika 30 ama saa 9 na nusu alikata roho. Muktasari: kuzaliwa 1963, wakati kanisa la PAG. Masomo hadi darasa la 7 kule Uganda. Ndoa 1984. Kazi: mkulima na mfanyabiashara. Mtoto mmoja. Ukristo: alianza Ukristo mwaka 1984 katika kanisa la African Israel Nineve. Ugonjwa: pneumonia. Kifo: tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2025. Duniani amemaliza miaka 62. Roho yake tuiacha mikononi mwa Mungu wake, na sote tuseme amina. Amina. Haya, mwimbaji. Haleluya. Kujeni. Oh, baro